tunaelekea kwa uchaguzi. Jumanne, masaa yamebaki machache. Na wakumbusha Wakenya wote katika taifa letu la Kenya, wakumbuke maneno ya Mathayo 5:9. Yanayosema heri wapatanishi kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Blessed are the peacemakers, for they will be called the children of God. Each one of us, each Kenyan, wherever you are, whatever you do, be a peacemaker. It is the qualification to become a son and a daughter of God.